Daktari alisema namna gani, please? Tag your number. Okay, daktari Otuoma alipatikana kuna ugonjwa ya nerves inaitwa motor neuron disease. Na hii motor neuron walituambia ina cure, but mimi na believe, I strongly believe that God ndiye ataponya Otuoma. Madaktari wanaweza shindwa, but Mungu hawezi shindwa. Guys, that is Rachel Otuoma. And wakiwa na Otuoma pale na Pastor Kanyari. And guys, watu wenye hamjui Lecho or watu wenye hamjui Otuoma. Otuoma alikuwa mchezaji wa mpira. And amechezea clubs mingi sana hapa Kenya. And alipata ugonjwa ya motor neuron venye umesikia bibi yake akisema. Na hiyo motor neuron ni ugonjwa yani yenye viungo yani zinakufa. Zinakuwa they are not functional. So Otuoma amekuwa kwa hiyo hali for I think 4 years now na wakiwa na Rachel. And guys, mtasikia mengi kutoka kwa Rachel. Acheni tu msikie kutoka kwa the horse's mouth. Msikie we mambo ni mengi, lakini Pastor Kanyari hapa ako na maneno. Guys, sikizeni. So hapo ndio tukaanza, akaanza kuniongelesha, nikajaribu kumhepa lakini akazidi tu, unaona? Akazidi kabisa kabisa. Basi akazidi kufuata. Nikakubali juu pia mimi nilikuja nikampenda sana. Na sasa hiyo alikuwa footballer ama hakuwa footballer? Alikuwa footballer, nilimjua akicheza mpira, alikuwa footballer. Sasa hiyo alikuwa anachezea timu gani? Muhoroni Youth FC. Wow. Baka sasa yes. Akapanda juu kabisa mkuu na yeye sasa. Yes, nikikutana na yeye Otuoma hakuwa that public juu ndio pia yeye alikuwa ameanza career yake. Akatoka hapo Muhoroni akaenda Ulinzi Stars. Unajua Ulinzi Stars hii ya KDF? Yeah, I know. Akatoka hapo akaenda Western Stima, akatoka Western Stima akaenda FC Leopard, FC Leopard unajua. Akaenda Sony Sugar, akaenda Ushuru, akaenda Talanta. Sasa Talanta ndio akapatikana anagonjeka hiyo shida ya nerves. But nikipatana na yeye hakuwa ule football alikuwa anajulikana sana. Sasa vile hakuwa famous. So ananiambianga mimi ni nyota yake. The moment tulipatana Pastor, nyota ikashoot. Nyota ikashoot. Nyota ilikuwa chini, nyota ikainuka mlipopatana. Chini bila lipatana na Rachel nyota ikashoot. Sasa, how many children do you have right now? Kwa saa hii naweza sema tumepoteza watoto wawili, nime have 2 miscarriages. Kwa saa hii hatuna mtoto, but Mungu atabless mmoja. But the other day nilisikia you are pregnant. It wasn't true. Tell me the truth. I'm not. Pastor, you are not. Mimi sina mimba. Sasa bwanangu ako hii hali, tutapata aje? Kai. Sasa wanataka kuniambia you don't do anything. My goodness, guys, na Pastor ni mdaku. Ngojeni msikie vyenye anafikia hii maneno. Nakwambia huyu Pastor Kanyari ni mdaku wa mwisho. Acheni msikie vyenye anauliza huwa wanafanya nini aje. Kuna mtu ameandika hapa akasema Kanyari anapenda udaku sana. Kanyari ameanza ile udaku yake. No, please tell me. You don't do anything. I don't, Pastor. I don't. Jesus, and how do you survive, you? All that beauty. Tuambie ukweli usidanganye. Rachel, ongea ukweli. How do you sort your issues? Niko tu, Pastor. Mi niko tu. Unaoga na maji baridi and you sleep.
Yes, yes. And you pray in Jesus' name. Amen. Yes. Yo, yo, I want to clean. Kwa hiyo hali na ikemea in Jesus' name. Sitaki hiyo hali ini kujie. Recho, hiyo unaweza kemea kweli ukweli wa Mungu. No, fire. Fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. I fire. Hiyo hata uitie moto kwanza ndio inaongezekanga hiyo. You cannot rebuke that spirit. I'm telling you, Rachel. That spirit, naikemeanga daily. Guys. Guys, mmesikia. Pastor ni mdaku wa mwisho. Mdaku wa mwisho. Mnasikia venye anauliza. Anaulizia Rachel. Jamani. So watu wako na maneno. Ati huwa unafanya nini? Oh my God. Na Otuma yuko hapo. But I love the way Otuma yani anaichukulia, anaichukulia positive. In a positive way. Because guys mkiangalia mnaona venye Otuma anacheka. Eh? Na Lecho tu wako pale pia yeye anacheka, anafurahia kusikia Pastor Kanyari. 310. Anamuuliza, Lecho, huwa mnafanya aje? Huwa unamaliza nyege na nini? Pastor anamuuliza hivyo. You know, but she's positive. Anamwambia yani hakuna kitu tunafanya. Unajua kuna mtu mwenye anaweza ulizwa. But I'm happy and I'm glad at least size Rachel amekaa sana kwa mtandao and she know maswali mingi yani zenye watu wanaweza kumuuliza, hata kama ni those hunting question, yani yeye mwenyewe ashazikubali. Unajua kuna yani there is that moment unaulizangwa maswali na alafu ndani yako ni kidoda, yani una feel you can't handle the question. But size Rachel yani she have been so courageous. Guys, mi naonanga yani watu hata wakimrushia maneno, but I love that 99% huwa wanapenda sana Rachel. 99% watu wa TikTok, because TikTok ndio the Otumas wanakuanga very famous. 99% ya watu wenye wanakuanga pale followers wao, yani they do respect this couple. They yani wanawapenda sana. Although kuna siku moja kulikuanga na ubishi pale, watu wengine wanasema Rachel wako pale juu ya pesa and the issue was sorted very very well, na Rachel tu akaambiwa wewe endelea, in case you need something wewe kuja TikTok useme hatuna hii na tutakuwa tunawachangia. So I love yani ile love yani watu wa TikTok huwa wamepatia hii familia, because let me tell you guys, msichana ile kazi amefanya, guys, to take care of someone who is sick, it's not a joke. And saizi guys mkiangalia hapa, it's the lover, ni mpenzi wake, mpenzi ndio ako na yeye pale, the lover of her life, yani ndio ako in that situation, na anamtekea care for 1, 2, 3, 4. Guys, juzi wame celebrate the 9th anniversary wakiwa pamoja. Rachel hajawahi acha Otuma. Although kuna siku moja tulisikianga familia ya Otuma wameingililia sana Rachel. But Rachel yani yeye mwenyewe aliwaambia I feel yani amechoka. But hakuwa amechoka ni juu ya Otuma. Alikuwa yani anafiru amechoka juu ya familia, cause familia they don't appreciate. Na let me tell you guys, watu wengine wanasema ngati huwa Rachel ana expose sana Otuma kwa mtandao. Maybe isingekuwa ni hiyo mtandao huwa ana expose, huwa maybe hangekuwa hai, cause you know Rachel alisema kuwa hii ugonjwa chenye inatakanga ni ile yani kuibalance, lazima yani ukue na pesa, madawa, nini, therapy, you know, massage, yani lazima atikiwe good care ndio akue kwa hiyo hali. So just imagine msichana yeye mwenyewe hangeza, cause haezi enda kazi, ataenda kazi aache bwanake na nani? Haezi enda kazi. Watakuwa wanakula nini, wanakunywa nini, na bills za Kenya mnajua venye mambo inaenda saizi.
chakula ziko juu, bills kila kitu, yani kulipa nyumba, rent, stima, yani kila kitu iko juu. Wangekuwa wanafanya nini? Na unaona familia kama hiyo, na wao hawajaika na mtoto wao even a single day, wanakuja wana complain, wanasema mtoto wao asikuwe exposed kwa mtandao, na hawajui hiyo mtandao ndio wanakulanga na wakunywa, wanakunywa. Na let me tell you guys, hata maybe kama sio mtandao, Rachel mwenyewe maybe hata angekuwa asha give up. You know, it's possible ange give up, because unajua the moment una pesa na unaona uko na mtu mgonjwa hapo, itabidi ufanye kazi, ukuje umtekie care. It couldn't be easy, haiwezi kuwa easy. Na ndio Mungu akareta njia nyingine, akampatia alternative ya kumletea pesa, ambayo ni TikTok. And let me tell you guys, this girl, yani akona akili, na pia this girl really respect Otuoma. Kwa nini nasema hivyo? Cause yani mimi niliona Rachel, watu walimchangia, but Rachel mwenyewe instead yaende akafanya mambo zake, ama ajinunulie plot ama afanye mambo mingi, alienda wakaenda nyumbani kwa kina Otuoma, wakajenga, wakasema acha tukue na boma. You know, to let Otuoma have that feeling, yani amejengea bibi yake nyumba, naona ile furaha yenye yeye Rachel alikaa akafikiria, nikifanya hivi bwanangu anaweza fikiria, you know, and it was to build a house, na akaenda wakajenga. You know, she have really taken good care of that man, yani na roho moja. Guys, let me tell you, it's not easy to be a caregiver. Watu wenye huwa wanafanya hizi kazi na wanaripwa, ebu waulize na wanaripwa, uliza hata hao manasis, waulize how hard it is to take care of someone who is sick. It's not easy. Ujue Rachel like akitoka akienda kila mahali anaendanga na Otuoma, na si ati ni mtu mwenye anaweza enda na mguu yake, lazima asukume ile wheelchair, you know. So I really respect this couple, but na yeye pastor hapa mdaku wa mwisho, pastor anakuja kuwauliza huwa wanafanya aje sex. Haezi kufikiria like in this position, it's not easy for them. It's not easy. Hata kama wanapenda na Otuoma hana nguvu, atafanya nini? You know, but something that I would advise Rachel, Mungu amsaidie tu, avumilie kabisa. Until ile siku Otuoma atapona, avumilie, cause najua one time she will reap. Yani atavuna ile kuchoka, ile stress, ile you know situation, ile like watu kumuona yeye ni ombaomba, siku moja Mungu atamlipa, cause it's not easy guys. It's not easy. Maybe kuna mtu mwenye amekuwa pale na amekuwa caregiver, you can just comment hapa utuambie how is the feeling of being a caregiver. Yeah, so guys, kuna wakati mwema, nawapenda sana, and see you in the next video. Bye bye. Much love.